Ayo, my people, international stories ni kwamba kutoka nchini Ethiopia, washikaji wawili, jamaa anaitwa Haile Gabrielassis na Feyisa Lilesa. Hawa ni wakimbiaji maarufu ama wakimbiaji wanaoheshimika sana nchini Ethiopia, wameibebea nchi hiyo medali za kutosha katika marathon za kimataifa. So washikaji wametoka leo na kusema kwamba wapo tayari kwenda kupambana na kujitoa kwa ajili ya taifa lao. Watapambana na hawa maalamia ambao wanataka kuipindua nchi ya Ethiopia. Ikumbukwe kuna kule nchini Ethiopia, kama unafuatilia international stories, ni kwamba kuna mgogoro mkubwa sana unaendelea ambapo kuna maalamia ama rebel groups ambao wanataka wapindue serikali na wao washike hatamu ya serikali. Toni mwa wiki hii, waziri mkuu bwana Abiy Ahmed ambaye ndio kiongozi mkuu wa taifa la Ethiopia ametoka naye hadharani akisema kwamba ataingia katika mstari wa mbele kabisa kupambana na watu hawa ili kuhakikisha hawaingii katika mji wa Addis Ababa na wakakosa kabisa nguvu. So this is how it is going down there. Hope watakuwa salama na tuombe mema taifa libaki pamoja na imara. Pia wananchi wamekuwa kisupport sana, wakimsupport bwana Abiy Ahmed katika mji wa Ethiopia, wamekuwa wakitoa shutuma, wakiponda sana vyombo vya habari vya kimataifa ambavyo vinakuwa vinatangaza kwamba nchi ya Ethiopia ama serikali ya Ethiopia inaenda kuzidiwa nguvu na nini. Wamekuwa wakitoka wazi wakiandamana kwenye balozi za Marekani na vyombo vya habari wakivisonta, wakivisemea wazi kwa vyombo kama BBC, CNN and all that, kwamba wanachafua serikali yao, wanachafua nchi yao, kwamba ina hali mbaya, lakini huo sio ukweli. So ndo hivyo, wananchi wengi wako upande wa serikali ambayo inaongozwa na bwana Abiy Ahmed na wapo tayari kupambana kuilinda nchi yao. This is Top Headings and let's hope for the better. Ethiopia ibaki na amani.